Abdulrazak baada ya kuingia kwenye timu ya Jua Kali kachachuka, yani sio Abdulrazak ambaye tulikuwa tunamjua sisi kipindi kile. Usmati fulani ulikuwa nao, unatafuta mtu wa dini na nini, umeshika dini. Baada kwenda kwenye Jua Kali kule, kama kuna mabadiliko makubwa sana, unakutana na comments labda pengine. Comment hizo zipo na hatujachachuka, bali tumepunguza kuposti yale mambo mengine ambayo aliyazoea kuyaona, kwa sababu muda wa kuyaposti yale umekuwa mfinyu. Zamani ilikuwa muda mwingi, sina harakati nyingi zinazonibana, kwa hiyo napata nafasi ya kuongea, kushauri, kuelimisha na kutoa mawaidha na kupost kila wakati saa 24. Sasa hayo mambo yamepungua. Sasa hivi inabidi ushoot asubuhi saa 3 mpaka saa 2 usiku. Ukimaliza umechoka. Muda kuweka simu kwenye gari, kurekodi na kuongea yale mambo ya mahusiano, dini na vitu gani umekuwa mfinyu. Kwa hiyo watu wanahisi tumeacha, lakini hapana, ni muda na kazi zinatubana. Na mtu mwenye akili fahamu, huwezi kusema unaacha mambo yako ya dini kwa sababu ya dunia. Haiwezekani. Lugha sahihi ni kwamba tumepunguza kuwapostia hayo mambo, sababu pages zinahitaji harakati na kazi nyingi za tasnia ili na watu waipokee vema karia yangu ya upande wa pili. Kumbuka ni kwanza mwaka unakwenda na labda na miezi kadhaa tangu nimeingia kwenye ulimwengu wa tasnia ya uigizaji. Bado nahitaji kupush sana hizo kazi, kuzitangaza ili watu waone kwamba kweli huyu bwana anafanya maigizo. Ndio maana natumia nafasi kubwa sana kwenye kupost kazi za maigizo kuliko vitu vingine kwanza, ili biashara yangu ya sanaa kuiweka ulimwenguni, watu wanipe macho yao, wanipe muda wao, wanipe tafsiri yao njema kwamba huyu sasa kweli ni msanii wa maigizo. Sio jambo jepesi dunia ikupokea kama msanii wa maigizo, hasa zama za sasa ambapo kuna vijana wengi wana njaa huko chini wanafanya kinoma, yani you understand. Kwa hiyo mtu ukipata nafasi ichukulie serious, alafu itengenezee muda, ibrand. Leo hii mimi siwezi kupata watu kazi yao iwe ni kunibrand mimi kama msanii, ni jukumu langu mimi. Na nafanyaje hilo kazi? Ni kuipost kazi yangu kila leo. Kwa hiyo hapo ndo mahali ambapo mimi na watu kidogo tumeshindwa kuelewana. Sio kama tumechachuka, bali tunaibrand kazi ya uigizaji. Ni kwamba Jua Kali ilikuwa inamhitaji Abdulrazak ama Abdulrazak alikuwa anahitaji Jua Kali? Ukweli utabaki pale pale. Abdulrazak alikuwa anahitaji Jua Kali. Jua Kali ni platform kubwa ambayo tayari ilishaweza hata before Abdulrazak. Abdulrazak ni nani katika Jua Kali? Hakuna kitu. Mimi ndo nilikuwa nahitaji Jua Kali. Jua Kali ilikuja kwenye maisha yangu kipindi ambacho nahitaji kinoma noma. Nilikuwa napitia changamoto nyingi sana. Nilikuwa na wakati mgumu sana. Nilikuwa nishachafuka sana. Nilikuwa nishapoteza mwelekeo kwenye vitu vingi. Ghafla Mungu akamtuma malaika wake, akamuingia Lamata, akaona acha anipe platform. Na nikapewa nafasi, nimefanyia nilivyoifanyia. Leo hii hatimaye niko hapa naongea na wewe kama msanii. Akili imetulia, moyo umetulia, ndoa imetulia, furaha ipo, maisha yanakwenda. Tumefika hapa kwa sababu ya platform ya Jua Kali. Leo hii mimi mpaka naitwa kwenye matukio makubwa ya serikali na nini kama msanii. Sio kama shekhe yule wa mwanzo, naitwa kama msanii. Matukio makubwa yote ya serikali unafahamu wewe, tuko pale kama msanii. Kwa hiyo nashukuru Jua Kali nilihitaji, ikanipa nafasi na hatimaye leo tumefika hapa. Nitaishukuru, nitaipenda na nitaitangaza milele. Mimi ni miongoni mwa mabalozi wakubwa wa Jua Kali na watu ni mashahidi kwa nilipokuwa mpaka sasa kupitia Jua Kali kama mwanasheria wa Profesa Davis ama mchepuko wa Ana ama kivuruge wa Rebecca. Yes. Nakutana na comment nyingi sana pale ambapo unapoonekana kwenye zile bata zetu za Jua Kali, zile mara nyingi watu tunaona kwenye house party mnaenda kuenjoy na nini, timu Jua Kali hamjapoa wala mjaboa. Tunaona mitandao namna ambavyo pia mara nyingi tunawaona na nini. Kuna comment niwe kutana nayo baada ya wewe kuonekana kwenye shughuli moja ya Jua Kali ilikuwa imeandaliwa na Lamata. Ulionekana umevaa msuli na unacheza mduara pale, unakata mauno. Nikasema watu wakasema sheka isha chachuka tayari na nini, Jua Kali wanamharibu na nini. Hii woga unazijibu vipi hizo comment? Kiukweli inapotokea nafasi mtu kufurahi, dunia leo furahi, maisha ni mafupi sana. Tunahitaji kuwa na furaha, kushinda makasiriko, kushinda stress. Mimi nikiwa na familia yangu, wale ni familia yangu. Sisi ni kufurahi na kucheza na kufundishana na kuelimishana na kula na kadhalika. Kwa hiyo siwezi kujikalifu nafsi yangu kwa sababu ya
maneno ya watu. Hao watu leo hii ukipata shida yoyote ambayo itawahitaji, hutowaona, bali familia yako ndio watakuwa pale kwa ajili yako. Kwa hiyo hile ni familia yangu. Tunapopata nafasi ya kufurahi pamoja, ndio yale mnayoona. Tunakaa na kufurahi na kucheza pamoja kama wana familia. Na kuvaa msuli, kucheza katikati ya wale, kumbuka nimesema ni lugha nyepesi sana, wale ni familia. Lamata, dada yangu, hawa wadogo zangu, tumekaa pamoja familia, tuna enjoy kucheza kama vile ambavyo ningecheza na wanangu nyumbani kwangu ninapoishi. Wale ni familia yangu. Hakuna mtu pale ambaye nina utovu naye adabu yote. Tunaheshimiana. Na ndio maana tukikaa pamoja tunafurahi na kucheza kama wana familia. Kwa hiyo ya watu yatakuwa mengi na yashawahi kuwa mengi huko nyuma, kipindi hicho chote huko nyuma kila siku laibuka jipya. Usiwape watu nafasi. Ingekuwa tunawapa nafasi watu kuwasikiliza, leo tusingefika hapa. Na kurudisha nyuma kidogo, mimi sini yangu ya kwanza ya movie naruka. Sini yangu ya kwanza kwenye kutambulishwa kama msanii Jua Kali. Hakuna siku Lamata na mimi tulitukana kama siku hiyo. Matusi kwa mengi sana. Unampa nafasi huyo muuni mganga, yani vitu tulikuwa namna hiyo tutafanya. Wiki ya pili wakapungua watu. Wakaanza kuja wale, unajua anaweza. Wiki ya tatu, kaka mimi siwezi kuishi bila yeye. Leo tunazungumzia sio nyingine, mtu akikuona hata anakimbia anasimia akikuona. You understand? Kwa hiyo ukisikiliza maneno ya watu kuna hatua hutopiga. Kwa hiyo hayo mengine yapo, hatuyasikilizi, maisha yanabidi yaendelee. Nimesema watu wakipata nafasi ya furahi. Maisha mafupi sana, maisha na makasiriko sana. Umeona hapa kichotokea nyuma kidogo kipindi kile tafrani za hapa na pale tulivyokuwa ndani atutoke uchungu na nini. Stress ilikuwa kubwa. Kwa leo hii tuna amani, tunafurahi. Chief, enjoy. Furahia, cheka, maisha mafupi sana. Yes, na mimi ndio ninachokifanya. Nikipata nafasi ya kufurahi na familia yangu, na furahi to the fullest. By professional wewe ni mganga? Yes, mimi ni mganga, ni mtibabu. By professional. Sasa mimi nimesomea tiba, mimi ni mtibabu. Kindaki. Mtibabu wa mganga wa kienyeji? Mtibabu wa mitishamba. Okay. Yeah. Una maintain vipi shughuli yako ama shughuli hii umeiacha uganga? Shughuli ya tiba inaendelea chief. Na hapa baada ya kumalizana na nyinyi, nafasi ikiwepo mapema bado naelekea Magomeni kwenda kuonana na baadhi ya watu ambao leo nina appointment nao katika mambo ya tiba. Siwezi kuacha na sitoacha. Professional mimi, baba, mimi, sisi ni watu ambao tunafahamu tiba. Na mimi nilirithi kwa mzee, nilisomea kwake, daima tabaki kwa mtibabu. Siwezi kuacha mbachao kwa msala upitao. Dunia inapita. Asili yangu ni dini, asili yangu ni ushekh. Ndani yangu nina utaalamu wa tiba. Tiba ndani yake na kusudia kusaidia watu. Mtu anayeumwa kumsaidia hata kulipa hela kidogo, huwezi kusema mmeshamalizana. Wewe umemsaidia. Hela yake haiwezi kutosha shukrani za yeye kupona alichokuwa anaumwa. Kwa hiyo ile ni kazi ya wito, inasaidia watu. Siwezi kuiacha kwa sababu ya dunia. Kazi bado ipo, natibu watu na sitoacha. Na hao wenzangu wengine ambao pia nakutana nao kwenye kazi za duniani huku, ndani yao nipo nao na washughulikia na wasaidia na wapitisha bana, kutumia hii utasaidia, itakupunguza tumbo, hii itakupunguza unene, hii fanya hivi, hii fanya vile na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi kuviacha, viko ndani yetu. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya mastaa wanakuja kupata tiba kwa. Hiyo ni siri ya kambi sasa. Si ubaya. Hapana, hiyo ni siri ya kambi. Hiyo ni mimi natibu kila mtu. Hatuchali majina hapa. Kuna baadhi wanakuja sio. Mimi natibu kila mtu ambaye atahitaji uhitaji kwangu. Yeyote ambaye anahitaji uhitaji kwangu mimi namtibu, awe star awe sio star. Yeyote atakayehitaji hitaji kwangu nampokea. Baadhi ya mastaa wana shida, wanatamani labda pengine kupata tiba kwako, ruksa kwako pia. Ofisini pale Magomeni. Mapipa akifika pale mapema sana. Kwenye shida ya uzazi. Shida zote. Shida zote mimi nawapokea ndugu yangu. Okay. Nice. Sasa mapenzi limekusha. Tunafanya kila Alhamis. Sasa hivi nimekwambia hizi post, yani shida ni kwamba posti ila nafanya, na hapa tumepanga, Mungu akinipa uwezo, yani nije nikae siku moja hivi niite watu sehemu. Alafu tuongelee mapenzi yani. Event fulani hivi na nini. Lakini Feza huwa anateseka sana na mapenzi. Wewe ni rafiki yako, umesema mmekuwa karibu sasa hivi. Unahisi kuna namna labda ya kumwelimisha kwenye swala la mahusiano? Feza ateseka na mapenzi, mimi namjua. Anapenda tu kweli binti watu maskini, ila tu akishapenda kweli watu wanatokea bahati mbaya, wanatumia mapenzi yake for granted, wanamtumia vibaya. Lakini mshikaji wangu haumizwi. Tena inawezekana yeye ndo anaumiza watu, sababu mwisho wa siku wanapiga simu nyingi tunaziona pale. Waacha. Wanapiga simu wanataka kurudi, wanalalamika nini? Sisi tu tunaambia moyo wako unasemaje? Unataka rudi, utaki, sisi tutafuta hela mshikaji wangu. Na wakimpigia unamshauri nini?
Ndio hivyo namwambia asikize moyo wake anatakaje. Akitaka kurudi basi na arudi. Kama hawezi kurudi basi atulie, tutafute hela. Naona vitu vyake vingi sababu si mshikaji wangu. Tunakaa tunazungumza vitu vingi. Kwa hiyo hata wanapiga simu wajue mimi naona nafuatilia, tunajua na nini, na mimi nawashauri bwana rudini ama fanye hivi na nini. Naangalia mpaka DM naangalia na DM nayo DM yake siwezi kuingia sababu ni privacy yake mwenyewe na nini, kwa hiyo huko siwezi kuingia. Ila kuna ile moment tu mtu apiga simu, au fulani hebu nishauri, anambia wewe fanye hivi na kushauri, unajua. Kwa hiyo naona nipo naye. Unahisi kwa nini unataka kurudi sasa? Siwasha move on. Yeye ana maisha yake na yeye ana maisha yake sasa hivi. Yule anapenda kweli, kwa hiyo mwanamke akishakupenda kweli atakufanyia vitu vingi. Atakuandalia, atakupikia, atakufulia na nini. Yaani unajua amefunga dunia leo mdada mjini kama yule akufanyia yote hayo, sio mchezo. Kwa hiyo kishatoka kwa kienda huko akivurugana, wanatamani kupata kama wale after too late kwa nje hamna. Mwisho wa siku wanatamani kurudi walipotoka, ndio hivyo bibi naye ashatia kamba maana amefocus na vitu vingine inakuwa sasa mtanange. Lakini mwanamke wa kaskazini akikupenda kapenda kweli. Chuga ile chuga ile akitulia mahala wale noma. So ni vitu vya namna hiyo. Kwenye dimbi tushaelewa. Hapana, ni vitu vya namna hiyo. Yaani mimi namfahamu mshikaji wangu, ana msimamo, akipenda anapenda kweli. Sasa hizi tuko busy kutafuta hela mimi na mwanangu. Tuandae filamu, tuandae hizo matangazo nini, tafute hela. Na mtu akitia mzigo mezani anataka kushoot documentary wewe na Feza Kesi tu kwenye reality show uko tayari. Of course, kama mkataba wake uko vizuri, meneja wangu Lamata, kiongozi wangu Lamata, bosi wangu Lamata ataniruhusu kwamba bwana mkataba umekaa hivi, tutaka pita fresh. Tunapita sababu ukitoa kazi Lamata ni meneja wangu. Yaani ukitoa ubosi kazini pia ni meneja. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kina interest ya kibiashara, there's a way anatakiwa usike ili tukae chini na watu tuangalie tunafanyaje kazi. Lakini hakatazi wala sijakatazwa kufanya kazi na mtu yote mwingine. Na so far nishafanya kazi na watu wengi hapa town. Zitaruka tu kwa mbeleni baadaye. Kwa hiyo ikitokea documentary imenihitaji mimi tu na Feza Kesi, kwa nini nisifanye? Kama ina hela na ina maslahi mazuri, lakini pia mimi kama msanii itanikuza na Feza kama msanii itamkuza, kwa nini tusifanye? Na manager amekaa ameangalia interest zote maana zimekaa vizuri, why not? Tunapiga kitu, tunaua. Abdurazak, thanks sana kwa time yako mzee wangu. Hope una mengi sana mbele ya safari yako ya career yako. All the best. Nashukuru mwanangu, nashukuru. Na mimi nikushukuru kwa kuendelea kuwa pale kama mshikaji, kusapotiana na kusumbuana mpaka tukutane. Wakati mwingine mtuvumilie, sio kama tunakataa washikaji isipokuwa majukumu ni mengi. Lakini nafasi ikipatikana kama hivi tunakutana tunaua. Ila majukumu ni mengi, tusionane kama labda saa hizi jamaa na unajua kazi ni nyingi. Ila umepata jina anaanza kuvimba. Unaona sasa haya mambo sio jambo jema sababu kesho tunachokutwa majina hayaishi muda mrefu. Kabisa. Tushakuwa na watu mastaa wakubwa saa hizi tuko nao mtaani mpaka noma. Mtu anatafuta interview. You understand? Leo hii sisi nyinyi mnatafuta ni kitu cha ku-appreciate. Kwa hiyo asante kwenu, asante kwako Roger Mastori. Thank you so much. Nashukuru bro. Asante. Karima Story Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.